Pengine wamiliki wa magari sasa watapata afueni baada ya bei za bidhaa za petroli kutarajiwa kuteremka ifikapo tarehe 15 Januari mwaka huu. Hii ni baada ya tume ya kuthibiti masuala ya kawi kuzirejelea bei hizi hata baada ya watumizi wa bidhaa hizi kutaabika mfukoni katika miezi ya Oktoba na Novemba kufuatia kupanda kwa bei za mafuta kimataifa. Ifikapo Jumapili wiki ijayo, bei ya lita moja ya petroli inatarajiwa kushuka kwa shilingi 3.5 au shilingi 4.5. Bei ya diesel nayo kushuka kwa shilingi 7 na ile ya mafuta ya taa kutarajiwa kushuka kwa shilingi 6. Hii itakuwa afueni kuu hasa kwa mwananchi, ikikumbukwa kuwa pale mwezi wa Disemba mwaka jana, bei ya lita moja ya petroli ilishuka kwa shilingi 5.7, ile ya diesel kwa shilingi 3.33 na ya mafuta ya taa kwa shilingi 4.13. Kushuka kwa bei hizi kunatokana na kushuka kwa bei ya mafuta kote duniani na kuimarika kwa shilingi dhidi ya dola. Hata hivyo huenda haya yakawa matarajio tu endapo tume ya kuthibiti kawi itakubali ombi la kampuni ya petroli ya humu nchini KPRL ya kuthibiti bei hizo ili kupata faida. Nyongeza ya juu itawekwa kwa wananchi kupitia kuongezeka kwa bei ya mafuta au hata kupitia ushuru. Saida Swali, KTN Leo, Jumapili.